wassalamu alaikum, haswa ndugu zetu wa dhehebu la Kiahraf. Akishapiga salamu, hatta allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, hadiriki kusema, asimama aswali sunna ya baadia. Tusiweni na haraka, kabla ya sunna kuna adhkar, na nafikiri tulizungumza mpaka faida yake. Baada ya adhkar, lakini adhkar hizi tunazungumza ziletwe kwa njia ya heshima, njia iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kwa siri. Kila mtu aleta adhkari kivyake. Baadhi ya misikiti utapata baada ya swala dhikri zinaanza. Tukizungumza dhikri, sisi tukusudia, tukisema dhikri ni jaiz baada ya swala, utaambia yule tayari yashaingia yule. Lakini mimi sikusudii dhikri za kukoroma, wala dhikri za yaho, wala dhikri za ha, la. Dhikri ninazokusudia ni dhikri zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, utimize ya 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mpaka mwisho. Kimaliza inua mikono muombe Mwenyezi Mungu, ushamaliza simama uswali rakaa zako mbili. Na zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vingi baada ya swala. Angalia, siku moja alikuwa na Muadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh, ya Muadh, inni uhibbuka. Subhanallah. Hii ni kalima itatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa sahaba. Amwambia Muadh, nakupenda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi amwambia Muadh, mimi nakupenda. Sasa baada ya kumpenda, mtu akimpenda mtu ampa zawadi. Mtume zawadi kubwa anayempa Muadh, amwambia Muadh, mimi nakupenda, usiate baada ya kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Zawadi kubwa baada ya kupewa Muadh. Muadh kafundisha wenzake na wenzake wakafundisha wenzao mpaka yakafika kwetu. Kwa hivyo hizi ni zawadi kubwa zilizotoka kwa mpenzi kwenda kwa kipenzi kwenda kwa mpenzi wake Muadh. Mambo haya hakuna mtu aweza futa, lakini njia za kufanywa zafanywa vipi? Sote tukimaliza kuswali tuanze kupiga kelele Allahumma anta salam wa minka salam, tuongezeni na zingine fahayina rabbana bisalam. Hizi si mambo yalizopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia vitu vilivyopokea kwa Mtume viko, na njia walizofanya maswahaba ziko, na sisi yataka tupitie vile tuweige wao. Wao ndio waliteremshwa dini. Mimi na wewe tumekuja dini tumeipata. Tusiharibu dini tukasema njia ni ile ile, vitu vile vile alivyofanya Mtume, lakini sisi tuwafanye kwa njia nyingine. Kwa nini shana? Kwa nini Mtume alikuwa hajui kufanya kwa njia hii unayofanya wewe leo? Mtume alikuwa ajua. Tena Mtume ajua zaidi kushinda yoyote duniani. Na Mtume ajua kupamba dini zaidi kushinda yoyote duniani. Hakuna anayejua kupamba kushinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna ajua kupamba kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya huyu mtu kumaliza kuswali, aliomba hii dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Anas, hakika amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina litukufu. Jina ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akiombwa basi huwa anatoa. Sasa angalia hizi hadithi mbili, maneno ya hapa na ya kule ni tofauti. Majina aliyetaja huyu sahaba hadithi ya pili, na hadithi zote mbili ni sahihi. Majina aliyetaja huyu wa huku ni tofauti na majina aliyetaja ule wa kule. Kwa sababu ule aliomba kwa majina ya Mwenyezi Mungu, na huyo aliomba kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Naam, katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala liko jina tukufu zaidi kushinda majina yote. Lakini wakati ukiomba kwa majina yote ukilipata, basi dua yako inakuwa mustajabu. Lakini jina hili sasa tumefichiwa sisi Waislamu. Na kwa nini tufichiwe? Wanazuoni wasema kuna siri.
Lau tungeambiwa jina la Mwenyezi Mungu tukufu ni jina fulani, basi wewe ukimaliza tu ungenilishaje nini nini moja, haya mengine yangekuwa hakuna ijuae, hata hatua nafikiri kwetu hayangefika. Lingeandikwa hilo hilo moja, mengine yangepotea. Na hii ni siri ya Mwenyezi Mungu. Nikisema hivi nitakupa mfano mwingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufichia vitu kama hizi ili tupate kufanya. Sasa Mwenyezi Mungu kututakia sisi khairi, ndio akawa lificha jina lake hili moja tukufu, wewe utaomba kwa yote 99. Mfano wa pili, siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Ijumaa kuna saa haipati mmoja katika Muislamu akamuomba Mwenyezi Mungu ndani hiyo saa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyeje? Amkubalia dua yake. Sasa nitakuuliza wewe Muislamu, ni saa gani hiyo? Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Kuanzia saa 5 mpaka saa 6? Kuanzia saa 6 mpaka saa 7? Je, kuanzia saa 4 mpaka saa 5? Je, ni kuanzia saa 6 ya usiku leo tunjuma mpaka ni saa ngapi? Yaani ni wewe ujibidishe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Ijumaa. Lau ingekuwa ijulikana ni saa fulani, basi sote tungekuwa saa ile tumuombe Mwenyezi Mungu, tukimaliza kila mtu aenda zake. Marengine wengine wangesema mimi sina haja ya kuswali, mimi Mungu ameshanisamea dhambi zangu, si ni saa ya ijaba hii bwana, nishamuomba. Sasa Mungu ameificha. Wewe hata umuombe Mwenyezi Mungu hujui dua yako ilikubaliwa siku ile, siku ile ya Ijumaa au ni ile mara nyingine ukisema Mwenyezi Mungu kubali na mimi nina haja fulani, Mungu akanikubalia. Hujui. Sasa Mwenyezi Mungu ameificha hizi. La tatu, Lailatul Qadr. Mwenye kufanya ibada ni kama amefanya ibada miaka na miaka. Ni bora kushinda nini? Miezi 1000. Naam. Nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaificha hii siku? Lakini angalie fikra zetu, twatiwa kuwa Lailatul Qadri ni 27. Misikiti yote ya washata, watu wote waja misikitini, watu wote waletwa misikitini, kina mama waja misikitini kulala. Kuna nini jameni? Kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri haijulikani ni siku gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia Lailatul Qadri ni 10 la mwisho la Ramadhani. Kisha akatuambia baada ya 10 la mwisho, litafuteni siku za nini za witri, 21, 23, 25, 27, 29. Kwa hivyo angalia kufanywa hivi, Mwenyezi Mungu alikuwa aweza kufunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia waambie siku ya 21 ndio siku ya Lailatul Qadri. Lakini kama tuliambiwa hivyo, nafikiri hakuna angeswali tarawehe. Hata sala zingine hatungeswali. Ingekuwa sisi tu ile ingeisha siku ile ya 21, tukishamaliza sisi kazi tumemaliza, umefanya ibada miezi 1000, unataka nini tena wewe? Si utangoje mwaka ujao nikije niifanye tena Lailatul Qadri? Ukifa ndani ya mwaka miezi 12, mimi ibada langu lililokubaliwa ni miezi 1000, sina hesabu na Mungu mimi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja hapa akatufungia sisi. Hakuna anayejua Lailatul Qadri ni siku gani. Yatakana tufanya ibada Ramadhani mzima mpaka mwisho. Kwa hivyo ndio hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuficha vitu kama hizi ili tusilale. Sisi ni umma wa ibada, ni umma wa kazi, ni umma wa juhudi, ni umma wa kusoma. Muislamu si mjinga, Muislamu ni msomi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya ya kwanza iliyoshuka katika Uislamu. Ni umma wa kwenda kufanya kazi, sio wa kulala. Ni umma wa kufanya bidii, ni umma wa kufanya amali. Niambie, ni dini gani duniani inayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku mara tano? Nani? Hakuna. Hakuna dini zote. Wengine wana mwezi kwa mara moja kwenda msikitini kwao, wengine kwa wiki siku moja, lakini angalie Muislamu mara tano ni lazima aende kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hizo lazima, zingine sana sunna, lakini hizi tano ni wajibu. Baada ya masaa fulani uwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo hapa kuna hikma. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake yote matukufu tutakabalie amali zetu, atujalie ni katika wema, atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata, atuoneshe njia ya batil tuweze kuepuka. Insha Allah, nafikiri saa yetu imegonga pale. Tunakaribisha maswali insha Allah. Kama kuna maswali, pale tafadhali. Kwa namna ustazi, turejee tena zile dua zile za mwanzo na za mwisho. Naam. Dua ya kwanza ile dua ya ham. Allahumma inni abduka wa ibn abdika wa ibn ammatika nasiyati biyadika madin fi hukmika adlun fi qada'ika as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وذهاب همي وحزني. هذه الدعاء كوانسة يا بيلني اللهم إني أشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ندعو أن ينجز لزبوكك متوبة صلى الله عليه وسلم. كونني سيسيت وأنا كوانغالي بدو أدو أبلي بواندي كونا وات كوانبا كوانبا. وكيانغالي أدو أزيني وإنداني كونا شركي. كونكم شركي شامو نيزمكو كونكم تكون متوبة صلى الله عليه وسلم تكون بريكاكم نيزمكو. دو أسافي زيكو زم توبة صلى الله عليه وسلم. Mzuri mzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kila kitu. Dua ziko kila aina za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizopokewa kwenye vitabu sahihi viko. Ikiwa Muislamu ataka dua, una umuhimu sana wa kuziomba, watakujiwekea wewe una time fulani, wataka wewe una uradi fulani wa usoma. Tukua dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam soma. Tena sio kusoma mara moja, soma kwa siku mara 100, hakuna atakuuliza. Tukua hii Allahumma inni abduka wa ibnu abdika iseme wewe hata barabarani isome wewe. Nani atakwambia kitu? Ni kitu sahihi, ukiulizwa utasema hii imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uje uchukue kanjul arshi wewe ukae kuanzia asubuhi mpaka jioni wairudie, waende wairudie. Ulizwa nani kufundisha? Ah, shaka fulani, mimi ni tarika fulani. Nani alikwambia Uislamu una tarika? Uislamu hauna tarika shaka. Hizi ni vitu watu walikuja wakajiundia wenyewe. Mtume hakufundisha. Waislamu ni dini yao ni moja, mtume wao ni moja, Qur'ani yetu ni moja. Na sote twenda njia moja. Tusifuate vinyiajia tutapotea. Kwa hivyo dua ziko nyingi. Kuna husnul muslim, dua zimejaa. Tukua hifadhi zote. Kisha kama wewe ni hodari kweli, weza kuzisoma kile kitabu kila siku. Tukuone kama ni hodari. Vingine kusomi. Wallahu aalam. Naam cha. Swala langu mimi linakuja katika umezungumzia masuala ya bid'a. Sasa tunaambiwa kwamba wakati kama sikosei wa Saidina Omar, wakati watu walipoanza kusali tarawih kwa jamaa, na ilitamkwa kwamba hakika mmeanzisha bid'a iliyo nzuri. Ni'matul bid'ati hadi. Naam. Sasa kwa namna hiyo labda Sadaka Omar radhiallahu anhu. Tutakuwa tunapata labda kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a labda zile ambazo ni mbaya. Sasa kutakuwa kuna ubaya gani ndani yake ikiwa tutakuwa tunafanya bid'a nzuri na kama hizo pengine tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunaambiwa hata Abu Jahl siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu kwa sababu ya kufurahi kwake kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tutaanza mwisho twende mbele huko. Mambo ya Abu Jahl ni mambo ya mudhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha mambo hayo kwa Abu Jahl apunguziwe adhabu siku ya Jumatatu, mambo urongo. Habari ya Umar radhiallahu anhu kusema ni'matul bid'ah hadhihi, bid'a iliyo nzuri ni hii ndiyo yanzisha mimi. Majibu ni mingi hapo naweza kukujibu, lakini kwa wakati kuwa mfupi nitakujibu majibu mawili. Moja
ya kuwa Umar kusema bid'a mzuri ni hii. Je, Umar alianzisha yeye salatu tarawehe kwa jamaa? Itakuwa la. Alianzisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaiwacha kwa sababu tusije tukafaradhiwa tukashindwa kuifanya. Kwa hiyo Mtume aliiwacha. Baada ya kuondoshwa, baada Mtume kuondoka duniani, Umar akairudisha. Yaani hapa tunaweza kusema kuwa Umar alikuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwacha kwa sababu hakusema msiswali, naogopa isije kafaradhiwa. Mtume ashakufa, ila ya Mtume kuiacha salatu tarawih ishaondoka, haiwezi tena kufaradhiwa. Nini, dini haiteremki tena, sheria hakuna tena. Umar akairudisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume aliiacha isifaradhiwe, lakini sasa Mtume ashaondoka haifaradhiwi tena, wacha mimi niruhishe. Kwa nini Mtume Umar aseme ni bid'a iliyo nzuri? Hapa alikusudia bid'a ya kilugha, sio ya bid'a ya kuweka sheria. Mbili, nikuongezea tatu. Umar radhiallahu anhu, tunamjua ni nani Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na chochote sunna yoyote mtakayelechewa na makhalifa wangu baada yangu mimi wanne. Sasa ikiwa Umar aliweka, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuamrisha tumfuate Umar, haijakuwa bado ni bid'a, tuko pale pale kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Na je, ikiwa tutapata challenge kwamba pengine kwamba kwa nini yeye bwana Mtume ikiwa kwamba ni sunna, bali kwamba ni sunna, kwamba labda tuisali kama alivyosali yeye mwenyewe bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndio challenge ambazo zinakuja. Challenge kama hizo sisi tunazijibu hivi. Kuna raka 8 na raka 20, raka 11 na raka ile ya kwamba tusali tatu alafu tuache, japokuwa kwamba ndio ipo ile uwazi kwamba tatu vipi? Siku tatu, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali siku mbili akaacha. Sasa tumejibu swali kuwa kiwa Mtume aliswali siku mbili aliacha kwa ila isifaradhiwe. Umar akaja akaswali Ramadhani mzima na Mtume akatoa amrisha kumfuata Umar, sisi tuko pale pale kwa Mtume. Mtume alitupa amri, nyinyi fuateni makhalifa wangu wanne. Je, Umar makhalifa wangu waliongofu? Je, Umar si katika hao makhalifa tulioamrishwa kumfuata na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika wao? Kwa hivyo tuko pale pale kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alilofanya Umar ni kama alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Naam, jamaa. Unazungumza kuhusu habari ya raka mbili za badia. Kuna hadithi iliyokuja kama sala za sunna msalimu nyumbani mwenu. Sasa hii hadithi ilikuja bora kuzisali mahali mwani mwenu au msali mwani mwenu? Naam, shaka sema tena swali lako. Nini ndio sasa kuhusu habari za sala za badia na kabla? Naam. Kuna hadithi inasema kama sala za sunna msalimu nyumbani mwenu. Naam. Sasa hii hadithi ilikuja msalimu nyumbani mwenu au bora msalimu nyumbani mwenu? Swala ya sunna hatukuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali manyumbani, bali ile bora ile sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tuswali swala za sunna, za katufundisha tuswali baadia na kablia, kablia msikitini. Baadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiswali nyumbani. Yeye mwenyewe akimaliza kuswali akiingia kwake, nyumba yake ilikuwa ni msikitini, imeshikana na msikiti, akiingia kwa Aisha akiswali baadia. Baadhi ya maswahaba wakiswali msikitini, hakuwakataza kuambia tokeni mwende nyumbani mswali. Lakini bora utakuwa umepata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye swala za baadia mara nyingi akienda zake msikitini, wapi nyumbani akiziswali. Kwa hivyo utakuwa umepata sunna. Lakini hakuna makatazo kukatazwa kuswali swala za sunna ndani ya msikiti. Ni hadithi kumbe haipo hii kama swala za sunna tunayoona. Ni bora. Bora ni kuswali nyumbani. Hakuna amri kuambiwa msiswali msikitini swala za baadhi, ingekuwa hakuna mtu anaswali. Wallahu a'lam. Naam. Anasema msifanye majumba yenu kama makaburi, nafikiri. Nyumba yenu msifanye. Msisome Qur'ani. Swali ndani yake. Wewe mswali kusoma. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tuswali nyumbani. Na pia ni uzuri, kwa sababu ukitoka swala ukiwa swali zote tuswali msikitini,
nyumbani kuna watoto kule atakufundishwa nini. Sasa ukiwa wewe sunna utazibakisha nyumbani, wende upige rakaa mtoto kuone yeye kufuate. Pia imeona baadhi ya nyumba khairu mithali, utapata mtoto na miaka 5-6 yeye yualia atakakuswali na mamake au nini, watoto wako kama hao, kwa sababu ile pale nyumbani kuswaliwa, ameona kuswaliwa yeye na miaka 4 atakakuswali. Lakini kungekuwa hakuswaliwi ni nyimbo tu, yeye pia miaka 4 angeanza nyimbo. Wallahu aalam. Kuna maswali? Naam, kuna maswali. Je, unapokwenda mbweo unatakiwa useme alhamdulillah au useme vipi? Je, hizo dua ziko kwenye Husnul Muslim? Hii mbweo kwanza tu kucheuka kikwetu sasa kucheuka na yani hii sana huja mtu akishiba, tutasema hivi kio umeshiba, gesi zimeshia mtu. Kwa hivyo ukishiba, ukiona kuwaleta kama hizo, utakuwa wewe umeshiba, ni neema za Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah pia, kwa sababu utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu harudiwi, kinyume na yule ambaye kwamba anachafi akisema alhamdulillah anaambiwa nini? Yarhamukallah. Yeye anajibu yahdikumullah yuslih balak. Je, hizo dua zimo katika swala Husnul Muslim? Wallahi sina uhakika zimo sha. Zimo kwenye vitabu vya hadithi. Mwenyezi Mungu anapata neema, kupata neema kutoka kitu katika. Naam. Yeye pia huoni. Anauliza dua zile katika nani? Hizo dua zimo katika Husnul Muslim hizo tulizosoma. Zimo katika Sahih Muslim, mimi nilikuwa sina uhakika. Sahih Muslim kuna dua nyingi zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na la kufurahisha ni kuwa hiki kitabu kimeandikwa Saudi Arabia. Japo kuwa baadhi ya wenzetu masufi na makhurafi wasema kuwa wa Saudi Arabia watu wa Najdi hawamuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua watu mara nyingi huwa na uongo. Angalieni hiki kitabu Husnul Muslim ni cha dua zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwandishi ni wa Saudi Arabia. Ukiangalia mwanzo pale kuna chapa cha Saudi Arabia. Hakijaandikwa Yemen wala hakijaandikwa Syria wala hakijaandikwa Shamu, kimeandikwa huko huko Najdi, ambaye kwamba haomuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua ziko nyingi pale. Ama kanjul arshi sijui yatoka wapi? Saudi Arabia haikutoka. Wala Saudi Arabia hawaitaki. Kwa sababu haikupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haina maana. Kuna swali lasema, je, kuna email zimeenea zinasema tunakuombeni kwa majina yenu matukufu, yani Allah. Je, hii kusema hivi yafaa? Kusema kwa majina yenu matukufu ikiwa wamuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa kusudia kumuomba Allah kwa majina yenu matukufu, itakuwa ni makosa, kwa sababu Allah ni mmoja. Tukisema yenu Kiswahili tumejua kuna wapili hapa, kuna jamu ya wawili au watatu au zaidi ya watatu. Kiswahili ni lugha yetu. Ikiwa kuna email kama hizi zikija zifute, kwa sababu Allah haambiwi tunakuomba kwa majina yenu. Hawa ni watu ambao kwamba wataka kuharibu dini. Allah anaambiwa ninakuomba kwa majina yako matukufu, yani majina ni yake, majina mengi yako ni yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Au tunakuomba tukiwa jamii, ya Allah, sisi tunakuomba wewe na watoto wako na bibi yako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muweze kukaa kikao, muombe kwa nia moja. Tunakuomba kwa majina au kwa jina lako au kwa majina yako yote matukufu. Nasaluka bi kulli ismin huwa laka. Tunakuomba kwa kila jina ambalo kwamba ni lako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukisema tunakuomba kwa majina yenu, itakuwa makosa. Sijui wapi ni nani. Lakini kwa masufi kazi yao
wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mshirika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio hali wa Uislamu tulipofika, hali mbaya tumefika. Na wallahi mtu akifa ikiwa anaamini kuwa mtume ni msaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mata mushrikan, amekufa ni mushrik, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hakusamehe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru